Mimi naitwa Rebecca Gyumi, ni mkurugenzi wa shirika la Msichana Initiative, lakini leo ni moja ya waandaji wa jukwaa la Ajenda ya Msichana kwa mwaka 2023. Katika kazi au harakati ambazo tumekuwa tunafanya za utetezi wa masuala ya haki za wasichana hapa Tanzania, moja ya changamoto ambayo nimeendelea kuiona imekuwa ni ngumu kubadilika na inachukua muda ni dhana au mitazamo iliyojengeka kuhusiana na uwezo wa mtoto wa kike katika jamii yetu. Na hii inazungumza kwa mapana yake, sio kwa maeneo tu ya mjini, hasa maeneo ya vijijini ambako naweza nikasema huku ndo Watanzania wengi wapo. Bado tuna tamaduni, tuna mila ambazo bahati mbaya sana zinawaangalia watoto wa kike katika dhana ya majukumu yao ya kijinsia badala ya uwezo wao ambao wanaweza kuwa nao baadaye, kwa mfano uwezo wa kufikia ndoto zao, lakini namna ambavyo wao kama wasichana wanaweza wakajengewa stadi za kujitambua, kujiamini na kuweza kutimiza malengo yao. Kwa hiyo hii inapelekea sasa matatizo yale ambayo tunakuja kuyaona kama matokeo, kwa mfano mimba za utotoni, ndoa za utotoni, zinatokana na ukweli au uhalisia kuwa kwamba tamaduni, mazoea, mila zetu na saa nyingine unakuta sasa zinabarikiwa na sera au sheria, bado zinamtafsiri mtoto wa kike katika majukumu ya kijinsia kwamba huyu atakuja kuwa mke baadaye, atakuja kuwa mama baadaye, lakini sio katika uwezo kwamba pamoja na majukumu haya ya kijinsia lakini anaweza kafikia uwezo wake mkubwa kama tutawekeza katika elimu yake. Kwa hiyo naamini kupitia Ajenda ya Msichana 2023 tutarudisha hii mada kwenye meza ya majadiliano na kuona sisi kama familia, sisi kama jamii, watunga sera na sheria tunawezaje kuendelea kuweka mazingira mazuri na kuwekeza kwenye stadi za maisha za wasichana ili waweze kujitambua, kujiamini na kuwa na ndoto kubwa. Kwa majina naitwa Vivian Justin Joseph na ni mkuu wa kitengo cha afya kutoka Kusini mwa Afrika, jukwaa la vijana Kusini mwa Afrika, yani SADC. Na kipekee kabisa nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa mashirika yote manne waliweza kuandaa siku ya leo kuweza kumsaidia na kutetea haki ya mtoto wa kike, lakini zaidi sana kuandaa jukwaa kwa ajili ya kusimamia Ajenda ya Mtoto wa Kike. Na kwa mwaka huu 2023 tumeweza kufungua rasmi jukwaa hili na itaenda kufanyika kilele siku ya mtoto wa kike duniani tarehe 10 na tarehe 11 mwezi wa 10. Na kama mgeni mwalikwa kwa siku ya leo, ninao wito kwa mabinti wa Kitanzania na kwa watoto wa kike kwamba kuweza cha kwanza kujitambua kuna kuja moja kwa moja kwa kutaka kujua wewe unataka kufanya nini katika jamii yako. Hicho ndio ambacho kitaweza kukubeba. Kwa hiyo swala zima la kujitambua pamoja na kujua lile kusudi ambalo unatakiwa kuliisha au kulitimiza linaongozwa sambamba moja kwa moja na kuwa na hofu ya Mungu. Mimi kama binti nadhani ni jambo kubwa zaidi ambalo limeweza kunisaidia, lakini pia kuweza kuwa na nidhamu na kuweza kuwa katika mazingira wezeshi na rafiki kuweza kusimamia ndoto ambayo unakuwa nayo. Na niombe wadau wote ambao wanasimamia haki ya mtoto wa kike ikiwemo serikali ya awamu ya sita na viongozi wote kwa ujumla kuweza pia kuweka sera na sheria wezeshi na rafiki ili kuweza kutetea na kulinda haki ya mtoto wa kike katika kutimiza ndoto zake. Lakini zaidi pia niweze kukazia masuala ya malezi ambayo ni moja ya nguvu kuu, kwa sababu inaanza katika ngazi ya familia, kumwezesha mtoto wa kike kujitambua na kuelewa nini hasa anapaswa kufanya ili kutimiza ndoto yake. Na wasichana, tusiache kuota ndoto na usiweze kujiweka katika nafasi kwamba hili jambo mimi siliwezi. Amini kwamba chochote ambacho unakitamani kuwa kinawezekana, na si tu katika masuala ya uongozi bali katika sekta mbalimbali. Kikubwa ni kuamini ya kwamba unaweza na kufanikiwa.